بسم الله الرحمن <سؤال> الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الواصل الحمد بنعمي ونعم بالشكر نحمده على آلائه كما نحمده على بلائه ونستعينه على هذه النفوس البتائ عما أمرت به والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله أطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد بداية أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد tunaendelea kuzielezea sifa ambazo aliyi bin Abi Talib alaihi salam anashirikiana na haruna ambaye ni mrithi wa nabiyllahi musa alaihi salam lakini kitu ambacho labda nataka nikiweke wazi ndugu zangu wa Islam kwamba haya yote mwenyezimungu kayaelezea ndani ya qurani na nabiyullahi haruna aliyafanya na yalitokea na alimpa utume kuwa ni mtume lakini riwaya zinatwambia kwamba baadaye nabiyullahi haruna alikuja kufariki alimtangulia nabiyullahi musa lakini yote ambayo aliyaomba nabiyullahi musa mwenyezimungu alimpatia kwa sababu alimfanya haruna kwanza ambaye alikuwa ndugu yake kuwa ni waziri wake katika mambo yote na akampa utume na akashirikiana naye katika tablighi na hata kwenda kwa firauni na kuwatoa bani israeli mambo mengi yote nabii haruna alishirikiana na nabiyullahi musa alaihim assalam ama kadhuia ya kufariki kwa sababu riwaya zinaonyesha kwamba haruna alikuwa ni mkubwa kuliko nabii musa kwa hiyo huenda ndio maana alikufa mapema au alikufa kabla ya nabiyullahi musa lakini ni mambo ambayo mwenyezimungu kayaleta ndani ya qurani na yana umuhimu mkubwa sana na yana mazingatio sana na ndio maana kuna umuhimu wa kusoma haya na kusoma tarehe kwa sababu tukisoma tarehe mambo yote yanajirudia mambo ya tarehe yanajirudia ya ya kwa sababu pima zama za nabiyullahi musa na upime zama za bwana mtume wa alihi wasalama uangalie ni miaka mingapi baina ya nabiuullahi musa na bwana mtume wa alihi wasallama ni mingi lakini kadhia ile ile ilikuja kujirudia kwa bwana bwanamtue muhamadi wasallam na huu ndio umuhimu wa kusoma tarikhi wa, wa, tarikh, wa kufahamu tarikhi na katika aya ambayo tuliisoma pale nabillahi musa alipoomba kwamba haruna akhi kwamba nataka haruna awe ndiye waziri wangu ambaye ni ndugu yangu tukirudi katika tukio la bwana mtume muhamadi salllahu wa wasalama kuwaonya watu wake wakaribu kwa amri ya mwenyezimungu subhanahu wataala kama nilivyowasomeyeni katika vipindi vyetu vilivyopita tukio la kuwaonya watu wake wa karibu lakini katika tukio lile kitu kikubwa ambacho bwana mtume alikuwa nakitafuta nini ni kitu gani ni kutaka kumteua kiongozi na kumteua waziri wake ili hawa waislamu wapya ambao wanaingia wasiingie kwa lengo la kutafuta utawala baada ya bwana mtume muhamadi alihi wasalama wa kama vile nabiyullah musa alimteua haruna tena mwanzo kabisa mwanzo wakati mwenyezimungu anamteua nabiyullahi musa kuwa mtume na kumtuma kwa firauni hapo hapo nabii musa alaihi salam naye akapeleka ombi la kutaka apatiwe waziri na waziri huyo akawa ni nabiyullahi haruna hivyo hivyo bwana mtume alayhi wa sallwalwsalam naye mwanzo wa, wa risala yake ikabidi amuombe mwenyezi mungu subhanahu wataala waziri ili sehemu yoyote na wakati wowote awe anajua kwamba nina waziri wangu nina kijana ambaye nikitoka nikaenda sehemu namwacha naye anaendesha mambo ipasavyo na hii nitashabwa na katika kuwaonya kuwa watu wake wa karibu mnakumbuka kwamba bwana mtuwe muhamadi wa alihi wasalama alisimama akawaambia baada ya kuwaelezea mambo yote na kuna kupata kile ambacho aliwaandalia akasimama akasema baada ya kuwaelezea kwamba nimewaletea kadhaa wa kadha mambo ya kheri ya hapa duniani na akhera bwana mtume akasema fa ayukum yuaziruni yu ala hadha lamr nani ambaye atakuwa waziri wangu katika swala hili vile vile nabiyllahi musa anasema anasemaje ndugu zangu waislamu wajaal li waziran min ahli kwa hiyo kuna tashabuh Ha? anasema tena bwana mtume wakati amekaa na bani Muttalib kwamba ala anyakuna ahi wawasii angalia huyo ambaye nataka awe ni waziri wangu kwa sharti awe ni ndugu yangu wasi wa khalifati fikum nabi yu, nabi ha, musa nasemaje haruna akhi na hapa bwana mtume anamtaka ndugu yake nani ambaye angeweza kujitokeza akawa ni ndugu kwanza awe ni ni, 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 ni akhi rasulillah vile, vile awe ni wasii wake na awe khalifa wake kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo ndugu zangu waislamu yalikuwa yanapatikana kwa alii bin talib kwa hiyo moja kwa moja ni dalili ya kwamba bwana mtume akiondoka sisi hatuna haja ya kutapatapa ya kutangatanga sijui twamtafuta fulani sijui twaenda katika sakifa au haya wale ambao wamekwenda katika sakifa na sisi ambao tu wakati ule hatukuwepo kisha tukawatetea tukasema kwamba wale ambao wamekwenda sakifa walikwenda kuchaguana kiukweli kiu sawasawa kiu sawa. hakuna haja sisi ya kusema vitu kama hivyona nri wljnn sf ai lns wljin Insi wal sisi tusome uislamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho basi kama tutaelewa vizuri sehemu hii ile miaka ishirini na tatu ya risala ya bwana mtume we muhammadi sal llahu alihi waali wasalama tukielewa vizuri basi tutaelewa baada ya bwana mtume muhamadi salllah wa wasalama kwamba mambo yote yalikuwa yamekuisha pangwa katika hii miaka ishirini na tatu na ndio maana kwamba mpaka bwana mtume akataja mpaka alimamu lmahdi al mpaka imamu ambaye atakuja mwisho wa zama mwisho wa dunia na baada yake basi mwenyezimungu subhanahu wataala anajua kutatokea nini kwamba katika miaka ishirini na tatu ya risala ya bwana mtume muhamadi wa wasalama aliacha mambo yote ameyapanga mpaka akhiri zaman hakuna haja ya mtu mwingine kuingiza mkono wake kwenda kupangua yale ambayo bwana mtume muhamadi wa wasalama aliyapanga kwa hiyo aliyapanga akamuweka aliibn abitalibi na kabla ya kuondoka akataja mambo yote kwa hiyo ikawa ni ratiba maalumu ambayo bwana mtume aliipanga sasa atakayekuja ole wake yule ambaye atakuja kupangua ratiba ya bwana mtume muhamadi sallla wa wasalama na ole wake yule ambaye atakuja kutetea wale ambao wamepangua ratiba ya alayhi muhamadi alihi, wa alihi wasallam ndugu zangu waislamu tuwe makini twende sasa vile vile katika swala lingine li wa muhamadi sallalwwasalam alichukua watoto wa aliyi bin Talib akawapa majina yale yale ya nani ya watoto wa nabiyullahi haruna angalia tashabuh inaendelea hata katika watoto alii bn abitalibi alikuwa na hasan na husein na muhsin haya ni majina ya kiarabu na nabiyullahi haruna alikuwa na watoto shubar na shubair na mushbir yani shubar ambaye ni nani ni hasan shubair ambaye ni husain musbar ambaye ni muhsin na taban haya majina hayakuwepo katika waarabu hasani wa huseini muhsin alimamu ali alaihi salam alipopata watoto wa kwanza hasan bwana mtumi akaja akampa jina alimamu akashangaa asema jina hili limetoka wapi bwana mtume akamwambia nimempa jina la mtoto wa haruna ambaye katika lugha yake akiitwa shubar na katika lugha ya kiarabu anaitwa hasan alimamu ali, ali alipompata mtoto wa pili husein alaihi salam bwana mtume akaja akampa jina la Hussein imamu akashangaa jina hili limetoka wapi bwana mtume akasema jina hili vile vile ni katika majina ya watoto wa haruna katika lugha yao ni shubair na toban kwa wahi wa mwenyezimungu subhanahu wataala maana alimamu ali hakuweza kuwapa majina hawa watoto anamwambia bwana mtume kwamba siwezi nikakutangulia kuwapa majina hawa watoto na bwana mtume anasema siwezi kumtangulia mwenyezimungu kuwapa majina hawa watoto mpaka malaika anashuka anakuja na wahai anamwambia bwana mtume kwamba waite majina haya ambayo nimeyataja kisha ufafanue kwamba haya majina yanatoka wapi bwana mtume akafafanua kwamba haya ni majina ya watoto wa haruna na watoto wa alii bin abitalibi lazima wawe na majina haya tashbihi ya kwamba aliyi anafanana na musa yaani kama musa alivyokuwa kama haruna alivyokuwa kwa musa hivyo hivyo alii ndivyo alivyo kwa bwana mtue muhamadi salllah lihwa wasalama yale ambayo yalikuwa yanapatikana kwa haruna yatapatikana au yanapatikana kwa aliyi bn abitalibi Muujiza na mtoto mwingine muhsin tabani bwana mtume aliondoka duniani kabla hajazaliwa lakini bwana mtume aliacha amempa jina hili kwamba ni muhsin na nukta nyingine katika sehemu hii ni kwamba hata bwana mtume alipohajiri kutoka makka na kwenda madina likaja swala la kuwaunga udugu masahaba wote bwana mtume alifanya hivyo wawili wawili mwisho akamwacha aliyi bin abitlibi swala hili alii likawa nime, kidogo nimemtatiza kwa nini mimi sikupata ndugu yangu ali akaenda kwa bwana mtume akamwambia bwana mtume akacheka na akamshika akamkumbatia akasema nimekuacha ya alii linafsi nimekuacha wewe kwa ajili ya nafsi yangu haruna harunaahialiuahi au haruna ahi aliya ahi Yote, sawa kwa hiyo kuonyesha kwamba bwana mtume na alii ndio maana wa anfusana, wa waanfusakum kwamba tuziite nafsi zetu ambaye ni aliyibin abitalibi ndiye aliyeitwa kwa sababu ya kazi yake kazi yake ni sawasawa sawa na kazi ya bwana mtume muhamadi alihi wasalama wa isipokuwa utume ndugu zangu waislamu kwa kweli ni mambo mengi sana ambayo twaweza tukayaelezea kutokana na ile au wajihi shabahi kule kushabihishwa aliji bin abitalibi na haruna ambaye alikuwa ni ndugu yake musa alaihi salam insha allah nadhani tutakuwa tumeweza kufaidika na kuelimika zaidi lakini haswa mtakuwa mumetambua kwamba utawala baada ya bwana mtume ni wa aliji bin abitalibi kwa hoja na dalili ambazo tumezitoa kutokana na kauli ya bwana mtume mtu muhammadi alaihi wa wlih wsalm akimwambia abi abitalibi ama tarda an takuna mini bimanzilati haruna min musa illa annahu la nubuwata badi tumwombe mwenyezimungu subhanahu wataala an yjalna min aladhina ystamiuna lul فيتبعون أحسنه وإلى هنا أقول لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا الله. يا قابل التوبات، يا سامع الأصوات، يا رافع الدرجات، يا ولي Allah'a <Sessizlik>